Kwa hivyo tuanze hapo. Tunaanza hapa kujibu. Kwa hivyo yale maswali ya fasihi simulizi. Say. Vizuri sana. Kwa hivyo methali ni semi fupi fupi za kimapokeo zenye kuelezea fikra, maarifa, hekima na mafunzo yanayotokana na uzoefu wa jamii mahususi. Vizuri. Au unaweza kusema pia kwa umoja ni kitendawili, ni kauli yenye fumbo ambalo hutolewa kwa hadhira hai ili ifumbue. Cyrus, mafumbo. Vizuri sana kabisa. Ni kauli zenye maana iliyojificha. Friend. Vizuri sana. Unapaswa kusema hivyo. Vitanza ndimi ni kauli au sentensi zenye maneno ambayo yana mfuatano wa sauti zinazotatanisha kimatamshi. Swali la ba, tusome. Kwa hivyo tunataja zile sifa moja moja ya kila moja wapo ya vipera vya fasihi simulizi vilivyotajwa katika A pale juu. Sifa ya pili ya methali, tuendelee vivyo hivyo. Charity. Sifa ni uburudisha. Kwa hivyo tuangalie sifa za vitendawili. Umezungumzia umuhimu wewe. Sifa ni utolewa kwa mtindo wa kishairi. Pili, zina sifa za kishairi. Kwa sababu huwa na vipande vyenye mizani inayolingana na kwamba ni mshororo mmoja. Tatu, uchotwa kutoka kwa jamii zinamozaliwa. Nne, huwa na muundo wa sehemu mbili. Kwa hivyo unaweza kupata kitendawili asiyesikia la mkuu uvunjika guu. Hizo ni pande mbili. Au pilipili usioila ya kuwashiani. Pande mbili. Pia methali ueleweka na jamii iliyozibuni. Hiyo ni sifa nyingine. Sita, uingiliana na tanzu nyingine za fasihi. Methali uelezea ukweli ambao unakubalika. Pia unaweza kusema methali ni mali ya jamii. Na mwisho huambatana na mazingira ya jamii iliyozizaa. Vitendawili. Mhm.
Huwa na mtindo maalum vizuri. Sisikii. Pole. Kwa hivyo sifa za vitendawili hutumia lugha ya mkato. Pili, hutolewa kwa hadhira ili vifumbuliwe. Yaani ina maana kuwa unaweza kusema au hadhira yake ni hai na tendi. Kwa sababu inatolewa kitendawili chenyewe ili uweze kukifumbua. Vitendawili pia hutumia lugha ya picha. Au unaweza kusema tu mara moja hutumia nini? Taswira. Vitendawili huhitaji watu au makundi mawili. Unasema tu lazima kuwe na zile pande mbili. Huwa na muundo. Hata usiseme muundo, huwa na formula maalum ya uwasilishaji. Kwa mfano mteganya anasema kitendawili, mtegwaji anasema tega. Mtegaji anasema nyumba yangu haina mlango, mtegwaji anasema ni yai. Uwasilishwa kwa mtindo wa majibizano. Tumeona tumejibizana. Kitendawili pafunua, pafunika. Kwanza unasema kitendawili tega. Pafunua, pafunika. Kisha mteguaji anasema nini? Nyayo wakati wa kutembea. Ndio maana tunasema kuwa kuna kule kujibizana. Pia kitendawili huwa ni swali lililofichika ambalo huhitaji jibu. Hiyo ni sifa. Au ni fumbo lililofichika ambalo huhitaji jibu. Ufahamika tu na jamii ambamo kitendawili hicho kimezaliwa. Hii ni kwa sababu kitendawili kinaweza kuwa na majibu mawili. Kutegemea nini? Mazingira. Kwa mfano kitendawili kama wanangu wawili ushabihiana, unaweza kusema kuna tui na maziwa au unga na majivu. Mafumbo hapa mbele. Sifa za mafumbo. Esta? Sifa? Charity? Huwa na maana fiche. Brian? Kufanya mungu kufikiria sana wakati ambapo anafungua zile fumbo. Nini wote mezungumzia tu kufikiria? Kukuza lugha. Kukuza lugha? Athira yake ni hai? Kuelimisha jamii. Uelimisha jamii sifa. Hii inadhihirisha kuwa hata huku angalia, hata huku utafuta jibu. Sawa, utatafuta mwaka ujao. Ufumba jambo. Pili, unahitaji mtu kuwaza, ambayo imesemwa na kila mtu hapo mbele. Imesemwa na Esther, Brian, Charity. Kwa hivyo unahitaji mtu kuwaza ili aweze kubaini ile fumbo lenyewe. Kwa hivyo unahitaji mtu kuwaza. Vitu vilivyo katika mazingira ya jamii vinaweza kufumbiwa. Yaani tuna maana kuwa shughuli, maumbile au vitu vilivyo katika mazingira ya jamii kama vile mifugo, njia za usafiri na nyenzo za biashara vinaweza kufumbiwa. Kwa hivyo unasema vitu vilivyo katika mazingira ya jamii vinaweza kufumbiwa. Baadhi ufananisha mazingira halisi.
Baadhi ya mafumbo huwa marefu na mengine huwa mafupi. Kwa mfano, kuna watu watatu walikuwa wakivuka mto. Mmoja alivuka pasi kukanyaga maji wala kuyaona. Wa pili aliyaona maji akayavuka bila kuyakanyaga. Watatu waliona akayakanyaga huku akivuka. Ni kina nani hawa? Tunajua kwanza ni mimba, mtoto aliyekuwa tumboni mwa mamake. Wa pili ni mtoto aliyebebwa mgongoni mwa mamake. Na watatu ni mama mwenyewe. Kwa hivyo ukiangalia, hili ni fumbo fupi. Pia fumbo uhitaji mantiki ili kuyatambua au ili kufumbua. Florence, vitanzandimi. Unanishangaza kwa sababu tunazungumzia, tumeambiwa nini? Taja sifa. Sijui kwa nini watu wanagusia madhumuni. Huwa na sauti zilizofanana. Zuri. Kusikiliza ama kutamka. Zote. Masi. Kwa hivyo ni mchezo wa maneno na sauti. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza. Pili, uundwa kwa maneno ambayo yana sauti zinazokaribiana kimatamshi. Tatu, huwa na ukuruba wa maneno. Na ndio maana maneno hayo yanatatanisha kufanya nini? Yanatatiza ulimi katika kutamka. Kwa mfano unasema wataita. Au unasema waite wale, wana, waliwali, wale, wali, waliwali. Chamkufuu, mwanafuu, haa, kila huu, chamwafuu, kufuu, huu, na kila ha. Cha. Masi umesema. Hivyo chani, taja methali zozote tatu zinazokinzana. Samani? Inakinzana na gani? Amna. Inakinzana na? Davis. Ina kinzana na gani? Unakumbuka swali, tumezima swali ni nini? Taja methali zozote tatu zinazokinzana. Kwa hivyo ina maana kuwa unataja methali moja inakinzana na nyingine, unaenda ya pili inakinzana na gani? Hivyo hivyo. Tito. Kakugoja wewe. Inakinzana na gani? Masharia. Inakinzana na gani? Zinafanana hizo. Kidole kimoja kinavunja chawa, akivunji chawa, si ndio? Na
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Siri ziko sawa? Ziko sawa. Zinafanana, zikinzani. Aha. Tukugoja wewe. Aha. Vizuri sana. Kwa hivyo andika hiyo ya kwanza. Naam. Pole pole ndio mwendo. Pole pole ndio mwendo, pole pole za. Vizuri sana. Adui mpende. Inakinzana na pia ile methali ya anayekutenda mtende. Kuna methali amani aichi ila kwa ncha ya upanga. Inakinzana na methali uoga ni ngao. Swali la da. Taja methali zozote zilizo na mbinu zifuatazo za lugha. Jazanda. Kwa sababu jazanda inalingana kwa mujibu wangu inalingana na swali la tatu pale sitiari. Ni kitu kimoja. Kwa hivyo tunashughulikia kwa pamoja jazanda na istiari au sitiara. Ni kitu kimoja. Kwa hivyo ni methali zipi zilizo na mbinu hii? Kwanza lazima uelewe ni mbinu gani hiyo. Mhm. Tuko kwenu? Mwangoja nini? Methali zinazoonyesha sitiari. Jazanda au kutiari. Sisiki hata? Paka akiondoka panya utawala. Inalingana na gari. Kwa hivyo inaonyesha sisiari, inaonyesha... Paka hapo ni nani? Kumbali. Kwanza watu lazima waelewe maana ya sitiari. Sitiari ni kulinganisha kitu na kingine bila kutumia maneno ya kulinganisha. Ni kule kulinganisha moja kwa moja, si ndio? Kwa mfano unasema kioko ni simba. Na ndio jazanda. Umeandika nini? Kwa hivyo methali moja inaonyesha sitiari, yani kule kulinganisha kwa moja bila viunganishi. Ngeni ni kuku mweupe. Au ahadi ni deni. Ukubwa ni njaa. Ujana ni moshi. Zilikuwa nyingi tu. Maswali ya balagha 60 na Vije Manase. Hakuna methali za maswali yasiyohitaji majibu. Balagha ni maswali yasiyohitaji majibu. Pilipili usio ile ya kuashiani. Mavi usoyala wayawigiani kuku.
hata maswali yenyewe yanakufanya kufikiria. Kwa hivyo kwa sababu jazanda na sitiari ilikuwa sawa, niliona tuangalie ile maana ulikuwa unafikiria ni taswira. Methali zilizo na mbinu ya taswira. Na taswira ni ile picha inatokea akilini mwa mtu baada ya kusoma, kutazama au kusikiliza maelezo fulani au kazi yote ile ya fasihi. Na hapa utapata methali kama vile mpanda farasi wawili upasuka msamba. Unaona kwenye akili. Au unaweza kusema methali kumwashia taa kipofu ni kuharibu mafuta. Mti mkuu ukigwa wana wa ndege kuyumba. Yaani taswira ya picha ya mti ulioanguka na wana wa ndege kwenye viota inaonyesha jinsi kiongozi akifa na akipatwa na matatizo anawaongoza pia uingia mashakani. Swali la E. Eleza maana ya misemo iliyotumika katika sentensi zifuatazo. Siku hizi namunyu kawa mdogo toka kuvuliwa mbeleko kazini kwake. Kwa hivyo kwanza lazima uelewe maana ya misemo. Misemo ni nini? Tuanze hapo. Misemo ni nini? Kwa hivyo unasema tu ni semi ambazo zinabeba ukweli wa kijumla na unamaliza na unapata na utapewa. Ni semi ambazo zinabeba ukweli wa kijumla. Pia vile amesema ni sawa. Mfano wa msemo ni kama binadamu ni udogo, umaskini ni kilema, lila na fila havitangamani. Kwa hivyo hapa tumeambiwa tueleze maana ya misemo iliyotumika katika sentensi zifuatazo. Kwa hivyo siku hizi namunyu kawa mdogo toka kuvuliwa mbeleko kazini kwake. Jibu. Zevia, na kugoja wewe. Vizuri. Sini kubuliwa mbeleko. Ni kufutwa kazi au kukosa heshima katika jamii. Yani hana madaraka tena. Hata sifa hana. Lakini amegonga dipu, amesema kufutwa kazi. Msichana yule alipokwisha vunja ungo tu alipewa mume. Vizuri sana. Kufikia umri wa kubalehe au kuwa katika hedhi bado ningekupa. Mtoto yule anaonekana yai kwao. Haguswi, ndio maana akatoka na adabu namna ile. Naelekezwa vizuri, au anapembelezwa sana na wazazi wake. Pia unaweza kusema anaengwaengwa. Bado ni sawa. Tufike pale kwa maswali.